Kuna mwenye pombe yangu uone. Alogo bwana eh. Utajua. Ah, utajua ndugu. Musa. Thank you.
Aha, mzee mwendamu. Leo nimekukuta. Ah, umenikuta ndugu yangu. Yaani umekuwa kama shilingi ya Mwingereza. Mambo sana. Mambo nasemaje? Yaani naja hapa kila mara sikupati. Ndugu yangu, nihangaiko ndugu yangu. Nihangaiko. Maisha yenyewe ni magumu. Lakini nashukuru leo nimekukuta. Umenikuta ndugu yangu. Asante sana. Nimefurahi sana. Karibu. Asante sana. Karibu. Haya, asante. Karibu. Karibu sana bwana. Karibu sana. Yaani tumepoteana kweli? Siku nyingi hatujaonana. Muda mrefu sana ndugu yangu. Acha bwana. Hali sasa hivi kidogo imekuwa mbaya. Hali imekuwa mbaya sana. Lakini Mungu anasaidia. Karibu kwanza Mungu. Asante, nashukuru sana. Hiyo itakuwa ya baadaye kidogo. Karibu Mungu bwana. Usijali sana. Ni karibu. Yaani nitakaribia baadaye. Ndio. Sasa kuna jambo la muhimu ambalo limenileta ndugu yangu. Jambo gani hilo ndugu yangu? Kijana wangu Sele anahitaji kuoa. Anahitaji kumuoa nani? Kuna msichana wa mzee Musa. Musa. Ah, huyu bwana mlevi. Huyo. Aha. Huyo. Sawa. Sasa ndio nilikuwa naona afadhali nije kwako unisaidie kama mshenga. Aha. Yaani twende tufanye mambo. Sasa vipi lakini umeshaandika barua? Barua tayari. Umeshaandika barua? Sasa tayari. Basi hapo safi sana. Mimi nishaleta barua yenyewe ndio hii. Umefanya la maana sana. Sababu sasa wewe ndio nataka kuwa mshenga wangu kiongozi. Basi hili swali limefika. Sawa. Limefika kwa sababu hata yule mzee Mrisho yule. Posake alipoenda alipoongeza jiko la tatu. Kumbe wewe ndio ulitengeneza mambo huko. Nimeenda. Kapata jiko la tatu mimi ndio nilikuwa mshenga pale. Yule mzee Saidi vile vile. Basi naojua mambo atakuwa vizuri. Saidi siwakumbuka na kijana wake yule. Yule mimi ndio nilifanya mambo yote kesho basi. Na mimi najua hata haya mambo yangu yatakuwa vizuri. Wala usiona wasiwasi, hili limefika. Sawa. Hili limefika bwana. Sasa na wewe tu lazima tufanye mambo. Bwana. Basi nilikuwa nahitaji angaa mambo yake yakae vizuri. Wala usiona wasiwasi. Sasa ni muda ndio huu nilikuwa naomba ikiwa tunaweza kukwenda hata muda huu twende tu sahi. Aha. Sasa ina tatizo. Ngoja nijiandae hapa kidogo. Haya sawa. Tuondoke sasa hivi sasa. Umefanya la maana sana ndugu yangu. Haya. Vijana bwana wakioa kama hivyo ndo safi. Sasa kuna nini kuharibu mabinti wa watu? Ndio. Sio vizuri. Siku hizi siku mbaya. Na vile serikali yetu imevalia ile swala njuga. Serikali itakipasiala sasa hivi. Toto wengine hawajatulia na zitakuja kutuletea hapa matatizo. Badala akae na jiko lake hapo ndani, tajua mwenyewe.